Miongoni mwa moments ambazo zimewashangaza watu kibao kabisa usiku wa leo kwenye uzinduzi wa album kutoka kwa Arboy ni muonekano wa msanii Iyaani. Sasa nataka uangalie kwa makini kabisa alichokifanya Iyaani ni kujitafutia design yake, muonekano fulani hivi tofauti kabisa. Of course bana, wasanii wengi mara nyingi wanapenda kuvalia vitu tofauti kabisa, na siku zote bana pia wasanii wanapenda kuzungumziwa. Kwa hiyo ukitaka kuzungumziwa pia unapata au unafanya kitu ambacho of course watu wakiangalia hivi wataizungumzia. Sasa hivi ndo talk of the town, sio alichokivalia. Kama unaangalia vizuri ni vazi flani hivi transparent kabisa, kama kijuala flani hivi, afu akakupigia boxa flani iliyotulia kabisa, alafu mwana na shed zake dread kabisa zimenyoka, alafu kwa mguu kiatu kama kawaida, sio. Kwa hiyo ukiangalia vizuri ni kitu ambacho kinashangaza kidogo hivi, yani ni kitu ambacho watu wameuliza maswali mengi, ni kwa sababu gani amevalia hivi. Sasa waandishi hawajachelewa, wamemuuliza ni kwa sababu gani amefanya hivi, kwa sababu kuna mashabiki ambao tayari sasa hivi wanasema kwamba alichokifanya yani ni kukuja Uchi, tunaweza tukasema hivyo. Lakini kwa upande wake yani yeye ameelezea kwamba kitu ambacho alikuwa anataka ni kuwa na kitu tofauti kabisa na wasanii wengine, na anasema kwamba alijua kabisa pale kutakuwa na watu wengi sana ambao watakuwa na kuja pale, na akasema kwamba alijitahidi kabisa kutafuta kitu unique, yani kitu ambacho yeye mwenyewe akipiga anajiona mtu wa tofauti kabisa. Na of course sasa hivi ukiangalia vizuri watu sasa hivi hata wazungumzie Arboys BTRG na nani, hapana, tunamzungumzia kabisa yani kwa kitu ambacho amekifanya. Hili vazi bwana, unaizungumziaje kwanza? Boxer tu ndo inaonekana kama hii jwala fani haionekani, yani ni kitu ambacho kipo tu pale cha kuzuia baridi, naweza kusema hivyo. Lakini kwa muonekano huu hapa niko sure kabisa ameshika headline sasa hivi, na mpaka kesho najua watu watakuwa wanaizungumzia bado. Wewe unaweza ukazungumza kitu gani? Of course wasanii wanapenda vitu tofauti, kwa sababu kutokana na vitu hivyo tofauti ambavyo wanavifanya basi ndo vinawasaidia kabisa au vinachangia watu kuwazungumzia namna ambavyo tunamzungumzia sasa hivi. Labda angevaa kikawaida hatungemzungumzia, na of course tunafahamu namna ambavyo kuzungumziwa inasaidia kabisa wasanii. Right now niachie maoni yako tu kupitia comment section, hili vazi bwana unalizungumziaje? Fresh kabisa au mwenetu amezingua? Niachie maoni yako kupitia sehemu ya comments na subscribe ili kupata taarifa nyingi, na mpia kila wakati.